Mwachamilani, na ndio rais alisema amekubali kwamba nyinyi muendelee, sisi wa Maasai tufanye sherehe zetu za kawaida za kimila ya Kimaasai. Mwaka jana Kajiado yote ilianza na matapato, ilianza na puruko mpaka kaptiei. Kwa hizo manyata zote za Kajiado ziliendelea mwaka jana, na hakuna hata moja ambaye rais wetu hakunituma ni mwakilishi. Sisi amesema kuna zile zingine ambazo sasa zimepitwa na wakati. Hakuna mila kama hiyo. Kutuache, so let's be proud about our culture, and we are proud about it. The Maa culture is a very beautiful culture, but there are some cultural practices that are outdated, na hiyo lazima tuyaondoe. Tunawapongeza sana, lakini mawaidha yangu, vile mumeshikana, mumekuwa kitu mmoja, tafadhali sana muendelee na hiyo umoja. Muhakikishe kwamba, manake corona is real, muhakikishe kwamba wamejiangalia, wamejitunza, wameweka barakoa, wamesafisha mikono. Na nafurahi sana na washukuru, naona mumetilia maanani hizo kanuni za Ministry of Health. Sikia mwingine anasema yeye ni mwenye Narok, kabila yake ni yeye, manake ameishi Narok, ako na shamba, na shamba ilinyakuliwa, tunajua ilitoka wapi. Azama mimi niko na shamba, kwa hivyo mimi ni moja wa Masai wa Narok. Akasema tutaendelea kuwa na nyinyi pamoja, si nyinyi wa Maasai wa Narok, na hata mukihama muhamie Tanzania tutafuatana. Nini sisi kama kina nani? Sisi ndio tutaketi kuchagua nani atakuwa kiongozi wa kaunti wa Narok, na sisi zile jamii ndogo ndogo ya Narok. Sio puruko,
Sasa ati analete tofauti, nake mimi nasimamia bendera yangu ni ya Man Nation yote. Ya Kajiado, wote Man Nation. Man Nation, Kajiado, Narok, Samburu, Iljamus, Laikipia, hata ndugu zetu wa Marsabit Randile ni wetu na wengine hapo wako Naivasha na Girigilo. Wote, mimi hiyo bendera yangu inawakilisha wote. Kwa hivyo nikizungumza, sioni aibu kwa sema, na kuna mtu ataniuliza, unaongea kama nani? Naongea kwa niaba yao. The Man Nation is capable of determining and choosing their own leaders. Aigie mtu hii, tunataka nini? Tunataka kuheshimiwa. Sisi wa Masai ni watu tunapenda wengine. Tumewalika wote hapa, lakini tunataka kuheshimiwa. Nafasi kuwashukuru sana viongozi wa Masai na via vijana ambao wamekuwa hapa katika sherehe za kuwatasio kuwa wazee, na tunafikiria kwamba sasa mmeanza kupata hatamu za kuwa wazee na kuongoza jamii yenu. Mila na desturi zetu ni muhimu sana na zinaweza kutufaidisha zaidi, na pia tunashukuru jamii ya Masai kwa sababu hao ndio wamekuwa wakipeperusha bendera ya Kenya katika mambo ya utamaduni na desturi. Ya tatu, nataka kuchukua nafasi hii pia kuwakumbusha kwamba desturi hii ikiwa mzuri sana, kuna zingine ambazo zimemea mizizi katika jamii yetu. Moja ile ya kuketa watoto, kuoa watoto wadogo na kukosa kupeleka watoto shuleni. Hizo lazima tukemee kama viongozi, na kama nyinyi vijana ambao mmekuwa sasa viongozi elders, tunataka mshikane na sisi na viongozi wenu na machiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wamerudi shule kulingana na maagizo ya serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Pia nataka nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa sababu wakati tulipeana wazee nafasi ya kuja hapa mkae katika Manyata, mliweza kutia bidii kufuata maagizo ya public health, na ndiposa hatujakuwa na visa vyote za watu kuwa wagonjwa. Lakini tunahimiza kwamba zaidi ya hapo tuendelee kuweka bidii kuhakikisha kwamba tumefuata maagizo ya kuhusu mambo ya COVID-19 kwa sababu hiyo ungoja iko na sisi. Tamaduni ya Kimaasai katika clan ama ukoo ya Ildamat, na katika desturi ya Kimaasai, sasa hao mandugu zangu ambao ni rika yangu wana graduate kuwa young elders. Kwa hivyo sisi tunashukuru serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tunashukuru sana serikali ya Tobiko na County Commissioner wa Narok na DCC wa Narok East, na pia rika yetu ya Armeshu, kimaana ni watu wako na msimamo. Na ya pili, tunataka kuambia serikali, rais wetu tunakushukuru sana, maana jana uliteua majaji na sisi kama jamii ya Wamasai ulitupea watu watatu. Wapi makofi ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta? Tunakupenda sana Mheshimiwa Rais, na tunakuomba uendelee kutubariki kama jamii ya Wamasai, maana wakati ukifika, na sisi tunajua wewe uwezi enda retire, maana wewe bado uko na miaka kidogo, tutakuwa pamoja na wewe. Na msimamo wetu ni handshake, kama sio hivyo sisi hatutaki maneno ya kutangatanga. Tunafuata Uhuru Muigai Kenyatta na baba Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio serikali tuko ndani. Tunaomba ya mwisho ya kwamba utushikilie Keriako Tobiko, huyo ndio spokesman wa ukweli wa Masai. Hao wengine ni wa kujipea haya majina. Kwa hivyo ule sisi ambayo tunajua kama jamii ya Wamasai ambayo amekufanyia wewe Uhuru kazi na ametufanyia kama jamii na Wakenya wote ni Honorable Keriako Tobiko. Ni ukweli ama si ukweli? We are celebrating as a county and proud of our culture, and we are here with an age set of Ilmeshuki in a camp of
that is supposed to move from one age set to the other. Now, as a county, we have seen it is very important that we preserve our culture, and we are here as a Department of Culture to document every heritage that we have so that we may preserve it for future generations, so that people can appreciate the culture of the Maa. Already, when we look at the entire international setup, we find that the Maa culture has been very, very positive, and we have seen that we have people that are using our fashions, our traditions, and in Kenya, if today you move with the Maasai culture, shuka, everybody knows that you are a Kenyan. So actually, the Maa culture is a brand in itself, and we already know that it is the actual Kenyan garment that everybody is wearing. And therefore, as we come to put together our heritage, we are here, we are proud as a county, and we are here to say that we shall propagate our culture for posterity. Our children in many generations to come will be able to experience what we are already experiencing in this Manyatta today, and we really appreciate that. Now, we already have set up a bill, and it is soon going to be tabled in the Narok County Assembly, a culture bill that will ensure that we protect and preserve the Narok culture so that it may be able to be used in future as a way of preserving our culture.